Kanisa Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. Ningependa kwamba tuweze kusikia neno la Bwana. Najua Mungu wetu atatubariki. Kwa hivyo ni kushukuru Bwana tena na mshukuru Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi nzuri ya kuweza kupata nafasi ya kukaa mbele zake na kuweza kumpatia nafasi ya tubariki. Na naamini ya kwamba Mungu ambaye tunamwamini wapendwa ni Mungu mwaminifu. Kama vile alitubariki wiki ile, akatubariki wiki ile pita na wiki hii, ataendelea kufanya hivyo hata siku ya leo. Na kuomba tu kwamba ufungue moyo wako, Bwana aweze kukuhudumia, sababu wako hapa kuweza kutuhudumia. Kuna meza kubwa ameandaa mbele ya kila mmoja wetu, tukitegemea vile ambavyo tumefungua moyo wetu kufanya mapenzi yake. Ningependa kwamba tuweze siku ya leo kuendelea. Tunaendelea na series yetu kuhusu njia nzuri ya kutumia ulimi, how to use our tongues prudently. Na naamini kwamba kwa lesson ambazo zimepita mbili Mungu amekunenea. Naamini pia siku ya leo kuna kitu Baba atatuongeleza. Sababu wapendwa, kama nilivyosema hapo mbele, kama kuna kitu ambao ni ya maana Mungu amepatia watu wake ni ulimi. Ulimi Mungu ametupatia kama ametupatia tu kama kiungo cha kawaida katika mwili. Lakini maybe wengine wetu hatujachukua time ama wakati wa kutafakari umuhimu wa kiungo hicho kidogo katika maisha yetu. Maandiko inaturudisha hapo kutusaidia kuelewa ya kwamba ulimi ni kiungo cha maana sana. Na wakati ambao tulifanya lesson ya kwanza, tuliongea kuhusu njia mbaya ambao watu tumia ndimi zao. Wiki iliyopita tukaongea kuhusu njia ya kutumia ulimi wako ili kuinua watu wengine na ukawa katika mapenzi ya Bwana. Siku ya leo nataka tuweze kuongea kuhusu on a very important topic, speak to your mountain. Nao hii ni kwamba njia ya kutumia ulimi pia kunenea milima katika maisha yako. Mungu ametupatia wapendwa kiungo ambao ni cha ajabu, na najua kwamba Mungu wetu ataweza kutubariki. Na kwa hiyo nataka kwanza kuelewa kuambia hivi wapendwa. Nataka kuambia hivi ya kwamba mkae mkijua kwamba katika kila neno ambalo linanenwa, katika kila neno ambalo tunanena, behind every word spoken there is power and authority. Nataka uelewe namna hiyo kwamba kwa kila neno ambalo linanenwa kuna kuwa na nguvu na mamlaka nyuma ya hilo neno. Ndio sababu Yesu anasema katika kitabu ambao ni Mathayo 12:36, anasema ya kwamba kwa kila neno ambalo unanena utapeana, utaweza kusimama mbele zake siku ile na kueleza kwamba ulitumia hilo neno kwa sababu gani. Kwa nini? Kwa sababu neno ambalo inanenwa iko na nguvu ndani yake. Neno ambalo inanenwa, nasema kwamba kuna nguvu na mamlaka nyuma yake. Na siku ya leo tutaangalia uwezo huo na vile ambao utaweza kuitumia. Nao ningetaka kwanza kabla sijaingia sana ndani niweza kufanya kama njia introduction. Je, what is power? Nimesema kwamba behind every word spoken there is power and authority. What is power? Nikiongea kwa hii kwa njia hii ambayo nanena neno siku ya leo, nataka kuelezea ya kwamba power can be defined spiritually. Spiritually ukitaka kudefine power, you know what I say, it's dunamis. Power ambayo tukiongea inakaa ni kama dynamite. But sitaki kuweka kwa hiyo njia, nataka kuweka kwa njia nyingine kwamba power is ability to control or direct. Kwa hiyo nasema kwamba wakati ambao tunapoongea kwamba kwa kila neno ambalo tunaolinena wapendwa kwamba kuna nguvu ndani yake, ni kwamba kuna nguvu za kuweza kufanya vile kwamba you are able to control and direct by the ones who speak. There is that power behind that. Now unaweza kwamba katika hali ya kutumia nguvu, ni lazima wakati unapotumia nguvu ya maneno na ya neno, lazima kuweza kupia na authority ambayo inaenda nayo. Kuna possibility kwamba ukawa na power na ikawa kwamba you don't have authority. Lakini mara nyingi ukiwa na authority pia unakuwa na power. Na kwa hiyo nataka nikwambia kwamba maneno ambayo tunayoyanena huwa, na nitaelezea zaidi, huwa nyuma yake kuna nguvu. Na hizo nguvu zinatoka wapi? I will be explaining that. Then we talk about authority. What is authority? Authority is legitimacy to influence. Ni kuwa na mamlaka, ukawa you use the authority that you have legitimately. Ni kwamba umeruhusiwa, umepewa authority, umepewa ruhusa ya kuweza kutumia zile nguvu. Na kwa hiyo authority ni kwamba is something that you use kwa njia ambayo ni legitimate.
njia ambayo imekubalika, njia ambayo imekuwa imekubalika na watu, ama tuseme kama ni serikali, ama kama ni kampuni, ama ni jambo lolote ambalo unalolifanya ikawa kwamba unafanya ni kitu ambayo imeruhusiwa na imekubalika. So ukiconnect the two things, au maneno mawili ambayo tunasema power and authority. Nasema kwamba power tumesema kwamba is that ability to control and direct. So unaweza kutumia maneno ambayo uko nayo kuweza kucontrol situations na kudirect situations zikae vile ambao zinahitajika. Na pia tukiongea kwamba legitimacy to influence ni kumaanisha ya kwamba pia una uwezo wa kuweza umepewa ruhusa legitimately kuweza kuinfluence situations. Lakini kitu kinafanyika ni kwamba wakati mwingine inaweza kuwa haiko hivyo. Wacha nikupatie mfano. Chukua mfano ambao kama wa polisi askari ambao amesimama barabarani. Akona power and authority from the government. Sababu authority ambayo akonayo normally it comes with the office mali huko. Mali anafanya kazi kuna mamlaka na kuna nguvu na mamlaka ambayo amepewa na serikali afanye kazi hapo. So hata wakati ambao I come there and driving ama wewe unakuja pale unaendesha gari ukifika mahali pale ainue mkono na mna hii utapata kwamba kwa sababu ya power na authority akonayo utasimamisha gari. So Mungu serikali imempatia authority, imempatia power ya kufanya kazi yake pale. Ana uwezo wa kusimamisha hiyo ngari na unaweza kuchange wewe makosa ambayo umetenda. Lakini akienda zaidi ya hapo, awe kwamba sasa atakwambia kuja tuende kwa shamba, akwambie kwamba kuja tuende kwa shamba, Bwana asifiwe sana. Akwambie kwamba nao kuja tuende nini kwa shamba. Akwambie muende kama akupeleke mahali mwembe akwambie mkalime kwa shamba lake. Seriously, will you accept that? Akikwambia muende mkafanye ama ukamfanyishe akafanyishe wewe kazi ama akupunish kwa njia fulani, akuita mahali labda akwambia akuchape biboko ama akuita mahali akwambia kwamba tuende ukalime ukanilimie mimi, utauliza kwani kwa nini? So unapata kwamba power and authority they have to go together. Power authority have to go together. Wakati mwingine kama mtu anaweza kutumia power akafanya kitu, lakini kama anja kuwa legitimately authorized to do what he is trying to do, you are going to rebel. Utasema kwamba haiko namna hiyo. Nataka kuelezea hivyo wapendwa. Hata katika maisha ya kawaida, nchi yetu kuna president. Anakuwa na the power and authority that has been given to him by the constitution kupitia wananchi. Kama akiwa anatuongoza, anataikana hizo nguvu ambao tumempatia asitumie legitimately. Wakati ambao ataanza kufanya kinyume na vile ambavyo authority tumempatia afanye sio hivyo, utapata kwamba kutatokea ale ya mvutano. For example, the confusion that is there today. Sikia kuna kesi inapelekwa kotini, mivutano hapa na pale, kwa sababu kuna hiyo hali ya feeling ya kwamba whatever he is doing is not in accordance. Bwana asifiwe. So unasema hivi wapendwa, behind every spoken word, behind every spoken word there is power, and this power also it is accompanied by authority. Tunaelewana? Na usisahau definition kwamba power is that ability to control and direct. Kama ni mapepo, you control them and direct them. Kama ni situation kwa maisha yako, you control that situation and direct it. Tunaelewana? And then also, you have been given legitimate power and authority by God. Mungu amekupatia, sio kwamba umeiba hizo authority, ni Mungu mwenyewe amekupatia. So, whatever you have, hallelujah, the name of Jesus, the blood of Jesus, hallelujah, the word, you have legitimately been given by God. Sawa. So, and again, nataka tuangalie in the book of Luke. Let's read there. Ningependa kwamba tuangalie katika kitabu ambao ni ya Luka. Nataka tuangalie chapter 10 verses 19. Luke 10. Verse 19. Yesu anasema kwamba, behold, I give you authority. I want you to note that. I give you authority to trample on serpents and scorpions and overhaul the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Hallelujah. Now hapa ni Yesu mwenyewe anatunenea. Anatuambia kwamba nimewapatia nini? Nimewapatia nguvu na mamlaka. Ndio nikasema kwamba kwa kila neno ambao unanena kama Mkristo, kama mtumishi wa Mungu, kuna nguvu na mamlaka nyuma yake.
Na Mungu ametupatia nguvu, ametupatia mamlaka. So wakati ambao tunapokuwa tukioperate katika mambo ya kiroho, wapendwa, everything we are doing, Bwana asifiwe. Chochote ambao tunafanya katika hali ya kunena, kutumia ulimi wetu, mdomo wetu kusema kitu kuhusu situation yoyote, shetani au vitu anavyoleta, wakati unafanya mambo hayo, you are being given power to control and direct and legitimately uko pia na authority. Bwana asifiwe ya kufanya hivyo. So wakati ambao unanena, usinene ni kama mtu ambaye anaogopa. Ni kwa sababu it is not borrowed. It has been given to us by God himself. Bwana asifiwe. So nataka tuelewe namna hiyo wakati ambao unapopata mambo kama hayo kwa maisha yako. Na unataka kuweza kunena kidogo. Je, hii nguvu ambayo iko nyuma ya haya maneno inatoka wapi? Tumesema inatoka kwa Mungu. Lakini nataka nikupatie maneno mawili ambayo yanafanya what you speak is so powerful. Na wakati mwingine kama watoto wa Mungu wapendwa au tunanena na achilia maneno kwa vinywa vyetu bila kujua ya kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yetu tofauti. Ukiangalia kwa maandiko in the book of Numbers chapter 14 28. Ningependa kwamba tuangalie pale. Numbers 14 28 hapa Mungu anasema hivi. Katika kitabu ambao ni ya Hesabu mlango ambao ni 14 mstari wa 28. Mungu hapa anasema. Anasema hivi. Nataka unote hiyo wapendwa. Anasema kwamba as say to them as I live. I want you to note this. Says the Lord, just as you have spoken in my ears, so will I do to you. Nataka uelewe hivi wapendwa. Hapa Mungu alikuwa anakemea Waisraeli kwa sababu ya vile walikuwa wananena. Na kwetu hapa anatukumbuza hivi kwamba yale ambao tunasema anasikia na maneno yake anayafanya. Bwana asifiwe. So ni kumaanisha ya kwamba wakati nasema kwamba maneno ambao tunaongea yako na nguvu na mamlaka nyuma yake, Mungu anasema kwamba kile kitu ambao mtumishi wa Mungu unasema, kile kitu ambao unanena, haleluya, kile kitu unanena, anasema kwamba anasikia ukinena na yeye anafanya hivyo. Haleluya. So I want to encourage you today, wakati ambao unatumia ulimi wako, unatumia maneno kutoka kinywani mwako, ujua ukae ukijua mpendwa, wakati ambao unanena neno hilo katika authority ya mbinguni, Mungu anakuambia unaponena ninasikia na ninafanya hivyo umenena. Hayo ni mamlaka makubwa. Jambo la pili ambao tunafuatilia iko katika kitabu ambao ni Mark chapter 11:23. I'll be reading this later, but nitaweza kuelekeza kidogo. Katika hilo andiko ambao nimesoma ninataja hapo, Mark 11:23, Mungu anasema kwamba chochote ambacho utaomba na uamini bila kuwa na takshishi moyoni mwako itatendwa. Kwa hivyo nataka nikuambia wapendwa, ile kitu ambayo inapatia maneno ambayo unayanena uhai, maneno ambayo unanena uhai, kile kitu inapatia uhai ni mambo mawili. Jambo la kwanza, Mungu amesema kile kitu ambao utasema nitasikia na nitatenda. Jambo la pili ni kwamba waamini itatendeka. Mpendo hiyo inakuwa iko more powerful than a bomb. Nataka niwatie moyo siku ya leo kwamba Bwana ametupatia kiungo ambao ni ulimi, ametupatia kiungo ambao ni mdomo ya kuweza kunena maneno. Na natuambia kwamba maneno ambao tunayanena, nguvu zake ziko nyuma yake. Wakati ambao unayanena wapendwa anasikia, na nasema kwamba utakabionena na nitatenda hivyo. Na kuambia ukinena uamini, hiyo mambo itatendeka. There's so much power in the ones that we speak. Na kwa hivyo any time from today, church na wale ambao mnatufuata kwenye mtandao, na kuambia hivi kwamba ujue wakati unaponena. Tumeongea hapo mbele tukasema kwamba njia mbaya kutumia ulimi. Pili tukasema njia nzuri ya kutumia ulimi. Leo nakunenea nikikwambia kwamba kuna mamlaka umepewa, kuna kipawa umepewa ya kunena maneno kuhusu maisha yako, kuhusu milima unaopitia, na Mungu anasema kwamba anasikia unavyonena na anatimiza hivyo. So siku ya leo wapendwa, nataka tuangalie maandiko. Nataka tuangalie maandiko tuone Baba anatuambia namna gani. Kuna tunapoongea kuhusu nataka tuweze kuangalia katika maandiko mahali pamoja. Nataka uweke siku ya leo tunaponena
Remember, we are talking about speaking. So, kila mahali utaona kwamba say, ama prophesy, ama speak. Iyo nataka uunderline. Ujue kwamba, kuna mahali pa kutumia ulimi wako. So, I want us to look in the book of Numbers chapter 20. Now, Numbers 20, ningependa kwamba tuangalia katika Numbers. Mlango ambao ni wa 20. Nataka tuangalia kutoka katika mstari ambao ni wa 8 mpaka 12 hapo. Kwanza tuanzie pale 7. Maandiko yanasema hivi, I want you to see, hapa ni mahali ambao Mungu alikuwa amekutana na nani? Wana wa Israeli walikuwa jangwani. Na wakakaa wakati mrefu, hakuna maji ya kunywa. Na nataka mpendwa ujaribu kufikiria situation ambao uko jangwani wakati mrefu na waangalie hivi, na nilikuwa nimetaja inafikiri katika lesson ya kwanza. Just think about it. Unajua ni vizuri wakati mwingine kunjiweka kwa viatu vya watu wengine wapendwa. Hata uko jangwani, na mjangwa tukiongea sio jangwa kama hii yetu ya Kenya tunasemanga jangwa iko hapa, hakuna jangwa hapa. Jangwa hiko mahali kama Kalahari ama Sahara ama jangwa kama ile ya kule Middle East ambao tunajua Sinai Desert. Jangwa ambalo wapendwa hakuna chochote, hata ndege hakuna. Uone ndege akipita hivi hakuna, kwa sababu atakula nini? Ni mawe peke yake. Mawe, rocks na mchanga, hakuna chochote kiko hai. Mpaka unashangaa watu kama kule wanakaa namna gani. So wamefika pale, hakuna maji, hakuna chochote. Uone Mungu ni Mungu wa miujiza. So imefika pale na watu wakawa kwamba wamenungunika sana. Kwamba hawana maji ya kunywa. Na Mungu akaongea na Musa. Nataka siku ya leo muangalie wapendwa. Mungu akaongea na Musa. Na wakati mwingine nimekuwa nikiangalia maandiko kidani kidogo. Kuna wakati nilikuwa nauliza ati Mungu akaambia Musa, wewe utaingia katika nchi ya ahadi kwa sababu umetenda dhambi. Umenikosea, umekosa kuniamini. Na nimekaa nataka tuangalie maandiko closely today. Now maandiko inasema aje? Sema kwamba Musa akawa kwamba aweze kuwapatia maji kutoka kwa mwamba. Na hapo ndio nataka tuangalie kidani kidogo. I want you to be very keen as we stand in this scripture. Maandiko yanasema kwamba verse 7, the Lord then spoke to Moses saying, I want you to note this. Take the rod, you and your brother Aaron, gather the congregation together, and I want you to note that. Speak. I want you to note that. Speak to the rock before their eyes, and it will yield its waters. Thus you shall bring water for them out of the rock and give drink to the congregation and their animals. So Moses, I want you to note that one also from verses 9. So Moses took the rod from before the Lord as was commanded, and Moses and Aaron gathered the assembly together before the rock. And he said to them, here now you rebels, must we bring water for you out of this rock? Then Moses lifted his hand and struck the rock twice with his hand, and the water came out abundantly, and the congregation and their animals drank. Then the Lord spoke to Moses and Aaron, because you did not believe me, I want you to underline the word belief, to hallow me in the eyes of the children of Israel. Therefore, you shall not bring this assembly in the land which I have given them. Wapendwa, unapoangalia, nataka usikia wapendwa. Ni kitu cha muhimu sana kuweza kuwa makini wakati Mungu anakunenea. Nataka tuangalia vizuri ni kitu gani Mungu aliambia Musa afanye. Kwanza alimwambiaje? Nataka tuangalie kimaandiko. Angalia mambo haya yako hapo. Kitu ya kwanza Mungu amemwambia kwamba take the rod. Na akamwambia chukua fimbo yako. Maandiko yanasema kwamba akamwambia kwamba take the rod. Hiyo ni kitu ya kwanza. Chukua nini? Chukua fimbo. Jambo la pili, nataka uangalie wapendwa mahali mambo iletea huu ndugu ushinda. Chukua fimbo. Alafu kisha chukua fimbo, wewe na ndugu yako Aaron, akamwambia kwamba, you gather the congregation
Lete umati wote wa Israeli pamoja mbele ya mwamba. Nataka uangalie. I want you to be very keen here. Kawambia kwamba walete pamoja. Kawambia kwamba bring them, gather the congregation together, speak the rock before their eyes and it will yield water. Na unataka uangalia hapa, kawambia kwamba ukiwaleta walete pale mbele ya mwamba na unene huo mwamba na utawapatia maji. Alafu akamwambia kwamba thus you shall bring water for them out of the rock and give drink to the congregation of and their animals. I want you to note. So, angalia sasa Moses mahali alifanya. So Moses took the rod kama vile aliambiwa. Alafu jambo la pili, they gathered the congregation kama vile aliambiwa. Alafu akafanya mambo yake. I want you to note here. Inasema kwamba, and he said to them, hakuna kitu Mungu alimwambia awaambie. Zaidi akawaambia, here you rebels. Akawaambia kwamba nyinyi waasi. Hakuna mahali Mungu aliwaambia aite hawa watu waasi. Jambo la pili, kitu kingine ambacho alifanya ni kwamba akawaambia nao, must we bring water for you out of this rock? Unajua Mungu alikuwa na, he wanted him to hallow his name before these people. Alikuwa jina lake litukuzwe mbele ya hao watu. Musa naye ameanza kuchukua ule utukufu kwake mwenyewe. Anawaambia kwamba ni lazima tuwatolee maji kwa hii mwamba. Sisi mimi na ndugu yangu hapa ni lazima tuwatolee nyinyi waasi lazima tuwatolee maji kwa hii mwamba. Hiyo ndio Mungu alimwambia afanye. Mungu hakumwambia afanye hivyo. Alafu akachukua mti, akachukua hiyo fimbo alikuwa nayo. Wapendwa nataka uangalie, akachukua hiyo fimbo alikuwa nayo, akatwanga nayo ile mwamba mara mbili na kuuliza, aliambiwa atwange. Aliambiwa afanye nini? Aliambiwa nenea mwamba. Bwana asifiwe sana. Na ikamharibia akawa kwamba inchi ya handi hata kanyanga. Mungu akamwambia kwamba ukiangalia pale Mungu akamwambia, "Haukuniamini na hukutukuza jina langu mbele ya Waisraeli." Wapendwa siku ya leo nataka nikuambie kwamba kuna mwamba. Haleluya. Mungu anakuambia kwamba nenea mwamba. Nenea mwamba wa maisha yako. Nenea mwamba ambao umeinuliwa mbele yako. Na utatoa maji. Haleluya. Tukiangalia karakteristiki ambao ni ya mwamba. Waangalie mwamba vile mawe kubwa inakuanga. Wapendwa ndani yake hakuna uhai. Hiyo ni kitu tunajua. Mwamba hauna uhai. Maji kutoka kwa mwamba hiyo ni historia. Hakuna kitu kama hiyo. Mwamba unapoangalia ni frustration. In fact ukiangalia mwamba hivi unaona kwamba hakuna kitu ambao ni kizuri kutoka kwa mwamba. Ni mgumu mkavu, hakuna kitu chochote. Haleluya. Lakini Mungu wetu anakuambia kwamba hapo pahali ambao panaonekana kama hakuna chochote kinaweza toka hapo. Hiyo mwamba mgumu namna hiyo, hapo hakuna tumaini. Anakuambia nena. Bwana asifiwe. Haleluya. Piga Bwana Yesu makofi. Nena, nenea mwamba. Hata kama inaonekana hali ni ngumu namna gani. Hata kama inaonekana kama duu, hakuna tumaini. Haleluya. Mungu anakuambia nenea mwamba. Usifanye mambo yako, nena katika jina la Yesu Kristo. There is power and authority behind the ones who are going to speak. Mungu amekuambia kwamba linasikia. Hebu sema nami nitatenda. Nenea mwamba katika jina la Yesu. Kama kuna kitu tumepewa wapendwa ambacho ni cha maana kwa maisha yetu, ni ulimi. Sema ulimi. Amen, tumepewa ulimi. Ulimi ambao wapendwa uko na uwezo wa kubariki, ulimi ambao uko na uwezo wa kulaani, ulimi ambao uko na uwezo wa kunenea miamba. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba nenea mwamba. Na nakwambia siku ya leo, usifanye maneno yako, usitoange mwamba kwa miti, usifanye kufanya maneno yako. Wewe fanya vile Baba amekwambia. Nena neno katika jina la Yesu. Ukiamini utaona maajabu. Haleluya. Imenitia uoga kwa sababu watu wanafikirianga ati dhambi. Dhambi ya wizi, mtu ameiba kuku ya mtu anaiba anatoroka nayo, ama pesa za mtu. Dhambi ambao ni ya usherati, dhambi ambao ni ya uongo na mambo mengine kama hayo. Dhambi, unaweza kusema hii dhambi ilikuwa kubwa ama ndogo. Wapendwa tujivunjeni kumtukuza Mungu. Mungu alimwambia Musa kwamba, na unaona anasema anafanya namna, akamwambia kwamba leteni watu wote pamoja. Alafu mtakapowaleta pamoja, it's very careful. Na namuelekeza vizuri. Akamwambia kwamba wende unene na huo mwamba mbele yao. Kumbe Mungu alikuwa anataka atukuzwe. Tujifundisha ni kanisa. Bwana asifiwe. Kumtukuza Mungu kwa maneno tunayoyanena. Glorifying God in what you say. Mungu anataka utukufu.
Lakini unapata jamaa naye, napenda huyu mtumishi wa Mungu sana. Lakini hapa, sasa hiyo ni kama niletwa mlada hapa alikosea. Kwanza alifanya vitu vyake pale. Kitu unaona sio kama umehesabu ni vitu gani alifanya mbaya hapo. Kitu ya kwanza kuambiwa anane na mtu. Mwamba. Haleluya. Nawe pia usionene na watu. Kuna watu ambao ukimbia kwa watu kwenda kutafuta makosa yao. Kwenda kuambia wamsaidie. Kwenda kutafuta nini? Wewe nena nenea mwamba. Haleluya. Na najua kwamba tuko na miamba ya aina mbalimbali. Kitu ya kwanza akanena na watu. Hakuambiwa aende akawa. It was told to gather them but it was not told to speak to them. Kitu ya kwanza akaanza kuwanenea. Nafikiri ni vile watu wanaonanga kikundi kikubwa hivi. Naona kwamba hapa sasa naweza weka neno. Kaanza kunena maneno. Kaanza na unajua kuwanenea vizuri. Tuliongea wiki ile nyingine. Tukasema kwamba maneno yanatoka vinywani vyetu hiyo ni ya kuinua watu. Aliwaita nini? Waasi. Mungu akumwambia namna hiyo. Kawaambia ninyi waasi. Sasa hiyo amekashika na mimi kwamba alikuwa amekunja uso akomkali na wao. Kawaambia sasa mnataka sasa ni maji mnataka tuwatolee maji kwa hii mwamba. Nguvu zetu sisi. Oh God help us. Akakosa kufanya nini? Na Mungu akamwambia, I want you to see what God told him down there. Wacheni tusini nini? Nafikiri pale chini Mungu alimwambiaje. Verse 12. Then the Lord spoke to Moses and Aaron and said, because you did not believe me. Yeye nadhirisha kutoamini. To hallow my name in the highest of the children of Israel. Kumbe Mungu alikuwa anataka awamtukuze Bwana. Na wao waoni, hawajui. Wapendwa yale mambo ambayo tunayafanya katika maisha yetu. Mungu anataka tumtukuze. Anything you do, unaponena kwa maneno ya kinywa chako, unafanya maneno, Bwana anakuanga na unasikia ametuambia hii chapter 12. Chapter 12 pale anasema aje, sema kwamba ninasikiza ukisema nitende. So anataka atukuzwe. In everything we do, let us glorify God. So maandiko yanasema kwamba akawaambia kwamba hamkutukuza mimi mbele ya wana wa Israeli. Kwa hiyo akawaambia huko hamtakanyanga. Hiyo nchi hamtaikanyanga. And it happened that way. Ndugu kwani wende ikawa tukapoteza baraka nyingi sana kwa sababu ya unjinga ya kutojua vile Bwana ametuambia. Follow the instructions. Tumeambiwa tunene. Nenea mwamba Bwana asifiwe. Najua kuna watu wako na miamba ya magonjwa. Kuna watu ambao wako na miamba ya jamii zao. Kuna watu ambao wako na miamba ya kazi. Kuna watu ambao wako na miamba ya kila aina wapendwa saa hii naponena na wewe. Najua kwamba uko na mwamba unakusumbua. Acha nikwambie Yesu amekwambia kwamba nenea huo mwamba siku ya leo. Haleluya. Unenee na utatoa maji. Doesn't matter uko ngumu namna gani. Anakuambia kwamba utatoa maji huo mwamba katika jina la Yesu Kristo. Mahali pengine ambao pia unaangalia na shangaa vile Mungu anavyotunenea wakati mwingine in the book of Mark chapter 11. Nataka tuangalie hiyo maandiko pia. Nilikuwa nimetaja hapo mbele nikasema tutaingia ndani kidogo kwa hilo andiko. In the book of Mark ukiangalia mstari 11 pale, huo ni mlango ambao tunasemanga ni mlango wa imani. Tunataka tuangalie kutoka mstari ambao ni wa 22 pale. Maandiko inasema hivi. So Jesus answered and said to them, our faith in God. Na niliwaambia kwamba imani ni moja catalyst ambayo inafanya the power and authority ifanye kazi. Sema kwamba our faith in God. For as surely I say to you, whoever says, I want you to underline that word, whoever says, that's speaking, whoever says to this mountain, be moved and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but he believes that those things he says will be, I want you to underline the word he says, will be done. He will have whatever he says. Therefore, verse 24, I say to you, whatever things you ask, I want you also to underline that. When you pray, also underline that. Believe that you have received them and you will have them. Nataka wangalia hapa wapendwa, formula ni ile ile. Nataka tena tuangalia wapendwa. Mungu, anatunenea kwa njia za ajabu. Hapa ameongea mambo ya mwamba, hapa anaongea mambo ya mlima. Tunapoongea kuhusu mountain. Mountain, sio kahil, ni mountain kubwa kama Mount Kenya. Mungu anakuambiaje? Anakuambia kama ukiamini. Bwana asifiwe sana. Akawambia kama ukiamini, utaambia huu mlima uhame na utahama. So unajua kitu gani anataka kufanya? Anajaribu ku-create picture kwa mind zetu of impossibility. He's trying to tell us kwamba those things that you think are so impossible. Vitu ambao unafikiria kwamba haviwezi, vitu inawezekana. Kwa mfano, mlima
Unajua ukiambiwa kitu hivi uambiwe ati atuambie mlima utoke. Wacha hata mlima. Hata hii pulpit hivi. Uambiwe hata wacha mlima uambiwe kwamba hii pulpit wewe toka uende. Yesu anajaribu kueleza wewe akwambie kwamba imani yako ikiwa tu uko na imani sawa sawa anakupatia mlima anakupatia kwamba it doesn't matter how big or how sophisticated your problem is anakuambia kwamba hiyo haleluya ukisema haleluya ukisema when you say it ukitumia ulimi wako ukitumia mdomo wako hiyo kiungo ambao nimekupatia anakuambia kwamba when you say there is power and authority behind what you say. In the book of Acts of the Apostles, chapter 19, mnakumbuka Sons of Sceva? Sons of Sceva ni wapendwa ambao huyu ndugu alikuwa ni Myahudi. Baba yao huyu alikuwa anaitwa Sceva, watoto wake saba walikuwa wamekua katika nyumba ambao wamefundishwa mambo ya dini. Na siku moja wakaona Petro anatoa mapepo. Not Petro but Paul. Wakaona Paul akitoa mapepo. Wakavutua sana. Sema kwamba in the name of Jesus come out of pepo inatoka. Kasema hii pepo inatoka ile mnaio hata sisi tafanya hivyo. So they came. Nao kuna jamaa mmoja alikuwa anga wazimu hapo. Wakaenda wakamzingira wote saba wakawekelea mikono. Wakasema katika jina la Yesu ambaye anahubiriwa na Paulo. Nasikia hata vile inawekwa. Anayehubiriwa na third party. Kasema kwamba toka. Ikawakondolea macho. Kauliza kwamba Paulo tunajua, Yesu tumjua, ninyi ni akina nani? Maandiko nasema waliwarukia, wakarauliwa nguo, wakawa uchi. Akawatimua kila mahali. Na waambia hivi wapendwa, nini ni walikosa? They lacked what? Power and authority. Lakini sisi wapendwa, hallelujah. We have the power and authority. Na Mungu anasema kwamba wewe nena, nasikia nitatenda. Bwana si maandiko inatuambia aje nini? Hapa maandiko inasema ya kwamba bora ukiamini hakuna jambo ambao ni ngumu nenea mlima. Nami kama mtumishi wa Mungu nasimama hapa siku ya leo na kuambia mpendwa nenea mlima katika maisha yako. Watu najua wako na milima kubwa kubwa. Watu wako na milima ambao inakufanya unalia wakati mwingi. Ukisema baba nitafanya nini? Mungu anakuambia kwamba nena. Hallelujah. Today we are going to speak to our mountains and we are going to speak to our rocks. And you are going to give water in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mpano mwingine uone Mungu anatupatia mamlaka mengi kwa mdomo wa pendo. The other example that we have been given, a very good example, is in the book of Ezekiel. Ezekiel chapter 37. Namalizia hii, taka tumalize kwa haraka kwa sababu ya time pia. Ezekiel 37, ningependa kwamba tuweze kuangalia, bila baba anatuambia, nataka tuweze kuangalia kutoka mstari wa kwanza pale. Maandiko inasema kwamba the hand of the Lord came upon me and brought me out in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valleys and it was full of dry bones. Then he caused me to pass by them around and behold there were very many in the open valley and indeed they were very dry. I want you to note that, very dry. That's verse 3. And he said to me, son of man, can these bones live? So I answered, Lord God, you know. Again he said to me, I want you to underline that, prophesy to these bones and say to them, oh dry bones, hear the word of the Lord. That says the Lord God, these bones, surely I will cause breath to enter into you, and you shall live. And I will put sinews on you and bring flesh upon you. Cover you with skin and put breath in you, and you shall live. Then you shall know that I am the Lord. Verse 7. So I prophesied and I in that, and I was as I was commanded. And as I prophesied, there was noise, and suddenly a rattling. And the bones came together, bone to bone. Indeed, as I looked, the sinews and the flesh came upon them, and the skin covered them over. But there was no breath in them. Also he said to me, prophesy, I want to underline that, to them breath. Prophesy, O son of man, and say to the breath, thus says the Lord, come from the four winds, oh, breathe and breathe on this lane that they may live. So I prophesied.
as he commanded me, and breath came into them, and they lived and stood upon their feet, and exceedingly great army. Bwana sifiwe. Ni kitu gani nasema hapa wapendwa? Unaona, nataka waangalie vitu hivi vitatu. Mungu anakuambia nenea mwamba. Tunaelewa mambo ya mwamba wapendwa. Ni mgumu, hakuna uhai. Wewe tarajia chochote kutoka ndani ya mwamba. Jambo la pili, nakuambia nenea mlima. Mlima ni kitu kubwa. Nakuambia hata pulpit yenyewe kuiambia move. Yesu anajaribu kuonyesha kwamba doesn't matter how big it is. Number three, nakuambia nenea, hallelujah. Nenea mipupa ambao tunaambiwa it was very dry. Ni nani hapa kati yetu tuwaitembea wakati mwingine? Ukatembea mahali, ama kama unjatembea kama sisi, ukaenda pale museum of Kenya. Ukaenda pale museum, utaenda upate kwamba kuna mipupa iko pale. Mipupa ambayo imewekwa ya watu wale wakale, ama mipupa ingine, kuna mipupa hapo. Mikavu, very dry. Ama wale ambao tunatembea vichakani, kama wakati nikuwa mnachunga, wakati mwina napatana puvu la kichwa la mtu mahali, ama mapupa yako pale ya kitambo. Unaangalia ni unashindwa ni kitu hata unaogopa. Sasa mtumishi wa Mungu Isaya mtumishi wa Mungu Ezekia alia Mungu anaandika anasema kwamba roho wa Bwana akamshukia na akambeba akamweka kwenye bonde. Hilo bonde lilikuwa mipupa mitufu. I want you to create that picture in your mind. Kama ni kamkono haka kama miaka ya kale kama katika kako huko kengine tuvindole tuko mahali pake kichwa mahali nini baada ya kukaa miaka mingi na anasema haikuwa majimaji. Ilikuwa kitu kavu sana. Lakini uangali, unatembea pale unaogopa, ni kitu ya kutia uoga. Wakati ambao alikuwa anatembea hivi sijui alikuwa anasikia lakini mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Wakati ambao alifika pale Mungu akamwambia hebu angalia. Akamuuliza kwamba hebu nikuulize hii mipupa inaweza kuishi. Unajua hata kama ni wewe, hakika hata kama ni wewe ama mimi, hapo Mungu ndiye anakuuliza anamwambia mimi sijui. Sijui. Ama labda ungeongeza sentence umwambie wewe labda unaweza. So akamwambia Bwana sifiwe sana. Akamwambia prophesy. Hallelujah, prophesy to these bones. Speak to these bones. Fungua kinywa chako. Nena. Hallelujah. Nena na hiyo mipupa. Na wewe nakwambia mpendwa, Mungu alimchukua akampeleka mtumishi wake pale ili kuweza kutupatia picha of how we can deal with impossibilities in our lives. Akamwambia kwamba hiyo mipupa inaonekana mikavu. Inaonekana mingumu mikavu kabisa. Hakuna maji, hakuna uhai ndani yake. Lakini nakwambia kwamba wewe tu toa unabii. Wewe tu toa unabii kwa hiyo mipupa na uiambie kwamba iishi na itaishi. Hallelujah. Wapendwa, alifanya hivyo. Aliponena vile alivyonena aliambiwa na Baba, amesema na nikasinena kama nilivyoambiwa. Nikatabiri kama nilivyoambiwa. Maandiko yanasema kwamba Bwana asifiwe sana. Kama kampupa hii kalikuwa kako huko kwa mlango, aka kengine kako hapa, kakichwa kako sijui pande ile nyingine. Maandiko yanasema kwamba alisikia tu kukatigizika namna hii. Na kukawa rattling kelele mingi hapo kama baba akaona haona tumipupa tu chwa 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 kama haona tu vitu tunaanza na anaona sasa ni bali palikuwa pa kuhofia ndugu kwa sababu ilikuwa ukaona tu skeleton twingi tuko hapo. You can imagine hiyo hapo mahali pa kama nakaaji tu skeleton tumenja hapo hatuna nyama hatuna nyama lakini na hakuna uhai tu skeleton peke yake menja hapo. Lakini kila kitu mahali ilikuwa ikarudi mahali pake. Natabiri katika jina la Yesu. Hiyo mipupa ambayo iko kwa maisha ya any one of us here. Katika jina la Yesu, we are going to prophesy. Bwana asifiwe sana. We are going to prophesy. Na kila moja itatoka mahali pake, iingie pala inahitajika. Katika jina la Yesu. Katika jamii zetu, katika kazi yetu, katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Bwana anasema kwamba aliposikiri namna hiyo ikakuja. Haza mipupa imenjaa, haiku imeamuka iko chini. Imeingia tu kiko pale chini. Maandiko yanasema kwamba akaambiwa prophesy again. Unajua wakati mwingine unaweza sema, unaweza kunena ikatendeka lakini ikawa ni kama imekuwa halfway done. Haijakuwa complete. Na ukaanza kusema kwamba baba itakuwa kweli, wacha nikuambie kwamba itakuwa katika jina la Yesu. Akaambiwa prophesy the second time. Na anakuambia mpendo ukiona kama haijatendeka, bado Mungu amesema, sema. Na bado kuna nguvu na mamlaka nyuma ya maneno ambayo umeyasema.
Maandiko yanasema kwamba wakati ambao aliposema kana katoa unabii mara ya pili. Hallelujah. Maandiko yanasema kwamba sasa watokea misuli, ukatokea nyama za mwili. Ile kitu akaangalia, haona tu mwili. Haona, akaona mbele yake kuna vitu kama wamekufa majeshi kubwa mbele yake. Sasa ilikuwa ni mipupa imetawanyika imerudi kawa skeleton. Imeenda stage ya pili imekuja tena ikawa ni mili imejaa kila mahali. Oh. Akaanza kuangalia na unajua ukianza kuona Mungu anatenda obviously you know God is at work. So ndio Mungu akamwambia mara nyingine akamwambia tena prophesy. Bwana asifiwe sana. You are continuing to prophesy kwa situation. Maandiko yanasema kwamba kamwambia kwamba prophesy ndio kwamba pumzi itoka katika pande zote nne za dunia, north, south, west and east. Nataka kusema katika jina la Yesu kwamba Mungu atatumana kutoka pande zote nne za dunia kwa ajili ya maisha yetu katika jina la Yesu. So maandiko yanasema kwamba akasema alipotabiri anasema kwamba upepo ukapigana, pumzi ikakuja, vile viumbe vilikuwa chini, akaanza kuona haleluya, kinaanza kunyanyuka namna hii. Haleluya! Kila kitu ilikuwa imekufa, ikainuka. Maandiko yanasema kwamba ikainuka kwa miguu yao. Mbele yake akasema kwamba likaona jeshi kubwa. Bwana asifiwe. Imetokana na nini? Kwa kunena. Haleluya! Speak to a mountain, speak to a rock, speak to those dry bones and life will be in Jesus name. Hakuna kitu ngumu wapendwa. Baba anatuambia kwamba ametupatia mamlaka. Na nakuambia siku ya leo, kama ungewahi tafakari kuhusu kiungo, ulimi, mdomo Baba amekupatia, fikiria hiyo siku ya leo. Nasema tusimame kwa miguu yetu. Itia jina la Bwana. I want you to speak to your mountain. I want you to speak to your rock. I want you to speak to the dry bones in your life. And then God who has given us power and authority, anaenda kutenda kitendo. Katika jina la Yesu. Open your mouth.
And we exhort you, Lord, in Jesus' name. Amen and amen. Amen. Kanisa bwana sifiwe. Amen. The gift of tongue. Wapendwa ni kipawa. Mungu ametupatia. Unatembeanga nao na wengine na tumianga ulimi vibaya. Kunena uongo kufanya nini? Na kumbe Bwana hii ni tool ya baraka maishani mwetu. Hapa anatuambia kwamba tunenee miamba na itatoa maji. Hallelujah. Tunamaliza next week. It's a 4-week series. Tutakuja na ujumbe mwingine bila Bwana atanisaidia. Tutabarikiwa. Na Bwana atakunenea na atakutenda mema. I say, may God bless you. Bwana wainue, Bwana watende mema. God bless you.